Sisi kama watu wa Africom. Tulitembea. Usiinterrupt sana. Sisi kama watu wa Africom. Tulitembea mpaka upande wa Langata. Naye tukapatana na mwanamuziki. Sharik Paul. Mwanamuziki huyu anajulikana kama Sharik Paul Insafu. Mwanamuziki huyu ni mwanamuziki ambaye anatamba hapa Afrika Mashariki, Afrika Magharibi na hata uko upande wa Marekani. Unajisema mimi na kisha tukatembea hapa na pale. Tukandavuta jangili mmoja ambaye anajulikana kama polisi afande. Polisi huyu ni polisi yule alionekana pale barabarani. Okay. Akiita magari kwa nguvu. Magari hayo yalikuwa yanakuja kwa kasi sana. Kisha wache atumwache huyu afande. Basi tubaki na huyu mwanamuziki. Mwanamuziki aliimba nyimbo. Nyimbo za kusifu Mungu, za kusifu shetani, za kusifu mpaka dunia. Mwanamuziki huyu aliimba mangoma mpaka za kusifu Raila, kumsifu Uhuru, kumsifu hata Ruto. Kweli. Hebu tuimbie ngoma moja ya Uhuru. Mali mesema za kumsifu shetani. Hiyo nayo la hasha. Simbi za kumsifu shetani. Lakini nimeimba ngoma za kutumbuiza za mapenzi. Nimeimba ngoma za kuadvocate watu wa kuadvocate BBI na ngoma pia ya kuomboleza kifo cha Magufuli na zingine mingi nimeandika na bado naendelea kuzipika na hivi karibuni nitakuja kuziachilia ili mafans ziweze kuwafikia. Baadaye sisi kama watu wa Africom tuliamua kuwa huyu kijana akuje naye atuimbie kidogo. Hebu imba ngoma ya Magufuli tusikize. Oh, safiri salama John Pombe Magufuli, tukupenda sana hata nasi tuwasafiri. Safiri salama John Pombe Magufuli, tukupenda sana hata nasi tuwasafiri. Isitoshe, ngoma nyingi zilitamba hapa Afrika Mashariki. Kijana huyu alikuwa na ngoma za kumsifu Yesu Kristo. Hebu tuimbie ngoma ya kumsifu Yesu Kristo. Sina ngoma ya kumsifu Yesu Kristo. Lakini niko na ngoma ya mapenzi ambayo inaitwa Nyota. Inaenda hivi. Uko wapi nyota? Unifanya superstar. Uwe nyota yangu, yangu. Uko wapi nyota? Unifanya superstar. Uwe nyota yangu, yangu. It froze like that. Wakati tulienda kumalizia, kijana huyu alikuja mpaka karibu na kamera zetu zisizo za siri. Kisha akaanza kuongea watu wamfuate pale YouTube. Ukitaka kumfuata unaenda pale YouTube, TikTok na hata Facebook. Unamuona sura yake. YouTube naitwa aje? Kwa majina yangu YouTube channel ni Sharik Paul Insafu. Mpenzi mtazamaji, usisahau kufika pale na kusubscribe my YouTube and comment, share, like, and I really be so grateful. You can find me in all social media, YouTube, in all social media.